asifiwe. Amen. Amen. Namshukuru sana kunijalia neema na kibali hiki. Ndugu zetu ambao mnaamini zaidi Yesu, mnamchukua kama yeye ndio Mungu, mnamchukua kama bila Yesu mtaweza kaurithi uzima wa milele. Lakini kitu ambacho mtajua kuwa Yesu ni mtenda dhambi kama jinsi wanadamu wote wanatenda dhambi. Na ambaye atakaibisha tutaenda kuangalia katika maneno ya matakatifu, tutaangalia jinsi gani wanavyoonesha kuwa mtu ni nani wala mtu anaweza akafanya nini. Amen. Amen. Tutaenda kuangalia katika kitabu cha Ayubu sura 25 mstari wa 4, tuangalie jinsi gani inatuambia. Inasema, basi mtu awezaje kuwa na haki mbele ya Mungu? Au awezaje kuwa safi aliyezaliwa na mwanamke? Amen. Amen. Hapa wanatuambia kuwa mtu hawezi kuwa safi mbele za Mungu yao. Na hakuna mwanaweza kuwa na haki ambaye alizaliwa na mwanamke. Na tukiangalia kweli Yesu alizaliwa na mamake ni Maria. Kwa hiyo yeye ni mtenda dhambi, hana haki mbele za Mungu yao. Mwenye kuwa na haki ni Mungu yawe peke yake. Amen. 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 Kwa hiyo ni kuendelea kabisa kutoa hiyo imani ya kusema kwa Yesu na alikuwa mtakatifu, mtenda dhambi kwa sababu alikuwa anavala mwili. Alivala mwili, alizaliwa kama jinsi na sisi tunazana watoto na mengine yote alifanywa hivyo hivyo. Kwa hiyo na yeye ni mtenda dhambi. Tena kuangalia tena katika kitabu cha Zaburi 51 mstari wa 5 inatuambia kuwa, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mamangu alichukua mimba hatiani. Amen. Amen. Tena hapa tena Daudi anaonesha kuwa alizaliwa katika hali ya uovu. Kwa hiyo kila mtu alizaliwa na mwanamke ana dhambi. Amen. Kwa sababu kwanza unazaliwa unakuta zile dhambi za asili ziko pale zinakungoja na zinakukamata. Ile tu unazaliwa na unazaliwa umeshakuwa mchafu tayari. Ambaye ni mtakatifu na ambaye ni mtukufu ni Mungu yawe peke yake ndo ana dhambi. Yeye ni mtukufu sana. Amen. Lakini Yesu ni mtenda dhambi mkubwa sana. Amen. Kama jinsi wanadamu wengine wanatenda dhambi. Amen. Tuendelea tena na maandiko, tuenda kuangalia katika kitabu cha Ezekiel 18. Tuangalia kitabu cha Ezekiel 18 mstari wa 4, tuone na penye anatuambia nini hivyo kuhusu dhambi. Ili mwelewe kuwa na Yesu pia alitenda dhambi. Tena kusoma mstari wa inasema, tazama roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu, roho itendao dhambi itakufa. Amen. Amen. Haya ni maneno ambayo Mungu yao alikuwa iko anasema kuwa roho zote baba mwana zote ni mali yake, na kila roho ambayo inatenda dhambi ndio itakaokufa. Na Yesu kama alikufa ni kwa sababu alilipa malipo ya dhambi zake, lakini hakukufa kwa sababu ya mtu fulani eti aokoe ulimwengu. Na kama alikufa kwa ajili ya kuokoa, mbona mpaka leo watu wanakosa? Watu hawana amani. Watu wanaendelea kumkosa Mungu yawe na wanashindwa sasa kumwabudu kabisa, na wanaanza kumwabudu Yesu. Amen. Ile ni makosa makubwa kabisa mbele za Mungu yawe. Kwa sababu angelikuja na amani, angelikuja na amani kama watu kabisa wangemrudilia Mungu na kumwelekea Mungu peke yake yawe, na amani ingelikuwa duniani pote. Amen. Lakini kwa sababu alikufa kwa sababu ya makosa yake ye mwenyewe, kwa hiyo hali ibakia tu vile vile. Imani ya kuamini kuwa Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako na Yesu sio mtenda dhambi ni imani potofu kabisa. Ujue kama Yesu ni mtenda dhambi na alikufa kwa sababu ya kulipa dhambi zake mwenye, sio kwa sababu ya mtu yoyote huyo. Amen. Tena kuangalia tena jinsi gani agano jipya linavyosema. Tena kusoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura 3 mstari wa 4. Inasema, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Amen. Amen. Hapo anatambia kuwa kila atendaye dhambi anafanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Hata Yesu alitenda dhambi, alikuwa na yeye muasi pia. Amen. Amen. Kwa mnaamini kabisa vile, msingekuwa na kamata hata muda kusema eti unapiga magoti na muombo na mlilia. Hawezi kumlilia, ni mwanadamu mwenzako, alikosa kama wewe. Na ndo maana mbele ya kufa kwake na yeye alikuwa anamlilia Mungu yawe ili amsaidie. Ingelikuwa yeye kabisa ni mtakatifu, asingeomba msaada. Angejipiga kwenye kifua peke yake tu. Lakini kwa sababu alijua hawezi, ni mwenye dhambi kama mimi na wewe, alijinyenyekeza. Acha kumwabudu Yesu hata kusaidia kitu chochote kile. Mkamate kama ni mkosaji kama wewe vile vile. Nyenyekea kwa Mungu yawe, muombe msamaha, atakusamee na atakurejesha, atakubariki. Na ndo maana tunawaita ndani ya safina, karibuni. Mujue kumwabudu Mungu yawe, karibuni ili apate kuwabariki, awajaze na nguvu zake. Amen. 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 Tutenda kuangalia tena katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 13 mstari wa kwanza
mpaka wa tano. Asema, kukizuka katikati yako nabii au mautaji wa ndoto, akikuletea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia, akisema na tuifate miungu mingine usioijua tuitumikie, wewe usiyasikie maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Yawe Mungu wenu yuwacharibu apate kujua kwamba mwampenda Yawe Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na kwa roho zenu zote. Tembeeni kwa kufuata Yawe Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kusikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Na yule nabii au yule mwotaji wa ndoto au na auawe kwa kuwa amesema yaliyopotoka juu ya Yawe Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya Misri, akaukomboa katika nyumba ya utumwa, apate yule mtu kukupotoa katika njia aliyokuamuru Yawe Mungu wako usiendee. Ndivyo utakavyoondoa uovu utoke katikati yako. Amen. Amen. Haya ni mausia ambayo Yawe ya ambayo make ilikuwa ni kama vile ushauri ambao Musa alikuwa angekuwa anawashauria wana wa Israeli. Lakini tukiangalia kweli, Yesu kwa sababu ya maneno yake ambayo alikuwa iko anasema na miujiza ambayo alifanya, ilisukuma watu kumwabudu, ilisukuma watu kumwamini, na hiyo inapoteza watu wengi sana. Kwa hiyo hata Yesu pia alichangia kukosesha watu, ni mkosefu, ni mwenye dhambi, kwa sababu pia naye alichangia kukosesha watu, mpaka leo watu wanashindwa kumwabudu Yawe. Hapa wanatuambia kuwa ukikutana na huyo nabii mwenye anakudanganya hivyo, hata kuuawa ni lazima uawe. Hata kama angelikuwa Yesu, ni lazima uawe. Hata kama angelikuwa ni nabii mwingine, ni lazima uawe. Kwa sababu gani? Anawapotosha watu kuacha njia kumwabudu Mungu Yawe, ili wapate kumwabudu yeye, kiumbe ambacho kiliumbwa naye. Amen. Amen. Kuabudiwa, wa kutukuzwa, wa kuheshimiwa na mwenye hana dhambi ni Mungu Yawe tu peke yake. Yeye peke yake ndio mtakatifu. Tukiangalia katika kitabu cha Zaburi 89:9, mstari wa 6 na 7, anasema kuwa hata mbinguni, hata malaika, hakuna mwanafanana na Yawe. Hafananishwi na chochote, yeye ni Mungu peke yake. Amen. Kwa hiyo ni yeye peke yake mtakatifu, lakini Yesu alitenda dhambi. Usijidanganya sema alikuwa mtakatifu. Hapana, mtakatifu ni Mungu Yawe peke yake. Amen. Ni kwetu tu kuendelea tu kujinyenyekeza na kumwangalia Mungu Yawe peke yake, na kuamini kwa Yesu sio chochote na hawezi akakusaidia kitu. Ni kuweka imani yetu kwa kumwangalia Yawe tu peke yake, kwa sababu ndio Mungu mwenye tunategemea. Hakuna mwingine zaidi yake. Ukitegemea kiumbe kingine tofauti na yeye, basi kabisa unaenda. Lazima ushike sheria, lazima ujue kumwabudu yeye peke yake, ushike na amri zake. Kila siku watu wanafundishwa amri, lakini ukiwauliza katika zile amri 10, ya wapi ndio iko ya kwanza? Watakwambia ni kujua kumwabudu Mungu mmoja. Je, unakuwa unamwabudu Yawe? Kwa sababu yeye peke yake ndio Mungu mtakatifu. Yesu alikuwa mtenda dhambi na ni mtenda dhambi, kwa sababu alipotosha watu na mpaka leo watu wanashindwa kumjua Mungu Yawe. Maneno mengi ambayo alitumia, maneno mengi alisema, yalidanganya watu. Tutenda kuangalia tena katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 14:10. Samani, tutenda kuangalia mambo ya Walawi, tena kuangalia Walawi 17:10. Sigani natuambie 17:10 inasema, kisha mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli miongoni mwa hao wageni wakao kati yao, atakayekula damu ya aina yoyote, na nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo alaye damu, nami nitamkatilia mbali na watu wake. Amen. Amen. Lakini hapa ni sheria ambayo Yawe alikuwa ametoa kwa wana wa Israeli, wasile damu na wasile nyama na damu yake. Amen. Amen. Kwa sababu alisema kuwa kwa mtu yote ambaye atakula ile damu atamkatilia mbali. Lakini Yesu kwa sababu ya kujitukuza na yeye alivunja hii sheria, kwa kuambia watu kuwa wakunywe damu yake ndio watapata wokovu. Lakini kweli tukiangalia, je, alivunja sheria? Ndiyo. Alivunja sheria kwa sababu gani? Ni mtenda dhambi. Kwa sababu hawezi ukapingana na Mungu. Mungu anaposema neno lake, analisema neno liko hakika. Yawe ni mwaminifu anaposema neno lake na analikazia kabisa. Wewe mwanadamu hauna uwezo wa kulipinga. Amen. Amen. Ni lazima kabisa kuheshimu, ni Mungu yeye peke yake ndio akumheshimu. Lakini Yesu ni mtenda dhambi. Mtenda dhambi kabisa. Tena kuangalia katika kitabu cha Luka 9:28-30. 28 inasema, baada ya maneno hayo yapata siku 4, alitoa Petro na Yohana na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba.
Ikawa katika kusali kwake sura ya uso wake ikageuka na mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Amen. Amen. Tena wanatuonesha kuwa Yesu aliongea na watu wenye walichanga kufu. Mtumishi wa Mungu aweza akaongea na pepo. Wale wanakuwa ni pepo. Amen. Ni mashetani. Lakini yeye alikuwa anaenda kuongea nao. Yote inaonesha kuwa Yesu ni mwenye dhambi, ni mkosaji. Mungu yawe hapendi kabisa mtumishi wake kwenda kuongea na watu wenye pepo hapa. Amen, amen. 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 Kwa hiyo ni kwetu na ndio leo unakuta ndugu zetu wa Kristo juu ya kukosa imani. Akipata shida ni kwa mfumo, niangalie kwanza hapa kama piko hai. Kwa nini imani ya watu imeisha zonga zonga? Wanashindwa kumtafuta Mungu yawe. Wanategemea waganga, wanategemea maimani zingine. Lakini kama unamtegemea Mungu yawe, hata siri ilikuwa imejificha. Hata kuna kitu nataka ukijue, atakufunulia na utakijua. Amen. Nile tu kujua kujitolea kumwabudu na kujitolea kumjua yeye peke yake, kushika sheria zake na kushika amri zake ambazo mnafundishwa kila siku kwenye makanisa, lakini ni wimbo tu. Ni wimbo tu, lakini hamuzifanyi kazi yoyote ile. Amen. Amen. Tutenda tena kuangalia katika kitabu cha Yohana sura 6 mstari wa 53 tuangalie wanafanyaje. Basi Yesu akawaambia, amini nawaambieni, msipoula mwili wangu, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamuna uzima ndani yenu. Amen. Hiyo ndio ile sheria ya kitabu cha Walawi 17 mstari wa 10 ambayo Mungu alikataa. Yao alikataa pasipo mtu yoyote ambaye atakunywa damu ya aina yoyote. Amen, amen. Lakini Yesu hapa aliwaambia, mwenye atakula mwili wake na mwenye atakunywa damu yake hana uzima wa milele. Yeye ni nani wa kupinga sheria ya Mungu yao? Yeye ni nani wa kuleta sheria ya kunywa damu? Yeye ni nani wa kusukuma watu watende dhambi? Yesu alisukuma watu kumkosa Mungu yao. Na ndio maana kuta hata watu wengi wanakunywa hata damu. Anakamata damu kama ni ya ngombe, kama ni ya nini, anakunywa. Japokuwa mnaenda mnajongea hata kule kwa makanisa, wao ni divai, lakini mumeshaita unaita ni damu. Kizamira tayari umeshakosa. Amen. Kwa sababu unaita ni damu na unakunywa na unasema ni damu ya Yesu na wanaomba wanabariki. Na mtu mwingine akijikwepea tena anasema sitaki kunywa. Uko na dhambi wewe, ndio maana unakataa kunywa hii damu. Lakini omwete na ule mwenye anakwepa, juu havina maana vile mnafanya. Mko mnamkosa Mungu yao. Ni kukimbiana nawe kabisa, acheni kunywa hiyo madamu, ni makosa. Amen. Makosa kabisa mbele za Mungu yao. Kimbieni kunywa damu. Damu ya Yesu haitakusaidia kitu, haitakutakasa, haitakusafisha, haitakuokoa chochote kile. Ni wewe kumtafuta huyu Mungu wa kweli yawe, ila kubariki, akurehemu, akufungue. Ni watu wengi wanafungwa, ndugu zangu wa Kristo, mnafungwa. Mumulilie yawe ili apate kuwasaidia, awafungue. Mumujue, mjue kumwabudu yawe, anatupenda. Na ndio maana anawazima pumzi mnaishi. Ni kwa rehema yake. Anataka mumujue. Mumurejee Mungu wenu, muangalie nyuma, msimwangalie Yesu. Hana msaada wote, ni mkosaji kama jinsi wanadamu wengine wanakosa. Kwa hiyo ni kwenu ndugu zangu, endelea kusimama na kuangalia nyuma. Usiwe mkali unapohubiriwa, usiwe mkali unaposikia neno na unatomboka. Hapana. Ikaa chini, soma. Soma Biblia, sio tu usikia ya Mungu ikienea unakunguta unaenda. Bule mwaverse wenye bali kupatiaga kukanisa ndo bule tu. Hapana, jifunze na wewe kuanza mwanzo mpaka mwisho. Mwanzo mpaka mwisho itakusaidia. Na yao atakupenda, tendelea na kufungua, tendelea na kufungua, na atakufungulia mengi zaidi. Tunakaribisha ndani ya Safina. Karibuni ndugu zetu. Karibuni kabisa, mumwangalie Mungu wetu ni mwema. Anawapenda na wajali. Yawe ni Mungu mzuri, anatupenda sisi wote. Anataka mataifa yote irudie kwake, dunia yote nzima ipate kumjua yeye peke yake. Naomba machacha.